Ikitokea umetengeneza tangazo Instagram au Facebook, labda wiki 2 au wiki 3 zimepita, tangazo alifanyi vizuri, alikuletea wateja, alikuletea mauzo, labda ilikuwa ni emergency pia, ulitengeneza hili tangazo kwa ajili ya kufanya mauzo ya haraka, au kuna mzigo ulikuwa unataka utoe mapema, matangazo ndio ilikuwa namna pekee ya wewe kupata wateja wa haraka, kama unavyojua ndio matangazo yanavyofanya. Lakini ukiona tangazo halifanyi kazi, usipanic, unabidi uchunguze uone ni wapi ulifanya kosa ili uweze kurekebisha. Kwa sababu ukishajua umerekebisha wapi, na maana hilo kosa uende kulifanya tena na tangazo lako litazidi kuwa bora. Sasa tunaenda kuzungumzia haya makundi mawili ya vitu ambavyo unaweza kufanya. Kundi la kwanza itakuwa ni vitu ambavyo unaweza kufanya kurekebisha tangazo lako na kulifanya liwe bora. Alafu kundi la pili ni vitu ambavyo unaweza kufanya kushinda ushindani kwenye hiyo environment ya matangazo yako, kama unataka tangazo likutofautishe ili uweze kuonekana kama ni mtu pekee ambaye unafanya hicho kitu unachokifanya. Kwanza inabidi uniambie unafanya nini. But anyway, that's not the point. Kama ni mgeni hapa, mimi naitwa Elius Kamwangire Macbenefits, ni digital marketer. Nasaidia wafanyabiashara kuimplement AI kwenye mifumo za biashara zao na kuongeza mauzo kutumia mitandao ya kijamii. Jambo la kwanza ambalo unabidi ulifanye ni kuchunguza upya objective ya kampeni yako. Lengo la kampeni yako ni kitu muhimu sana kama unataka tangazo lako la kulipia likuletee mauzo zaidi, kwa sababu kila shughuli ambayo inafanyika kwenye tangazo inategemea na lengo la tangazo lako. Kama tangazo lako lilibidi likuongezee mauzo, inabidi wakati una reset tangazo mwanzo kabisa uiambie Facebook kwamba nataka mauzo kutokana na hili tangazo. Sababu kubwa ni kwa sababu Facebook iko optimized kwa ajili ya kujua lengo lako ili uweze kuletea matokeo kutokana na lengo lako na tabia za wateja kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sometimes unaweza kujikuta lengo lako na hili tangazo lilikuwa ni mauzo, lakini kwenye kuset tangazo umeweka awareness au brand awareness, Kwa sababu hiyo inaweza ukajikuta inakuletea watu wengi wanaoona account yako, views ni nyingi, lakini hakuna mtu anayenunua kwa sababu toka mwanzo tangazo lako haukuli optimize vizuri. Kwa hiyo ukichunguza hiyo sehemu ya kwanza, hakikisha ulivyo set objective, hakikisha imeendana pia na maneno uliyosema kwenye tangazo, call to action, vyote vinaendana na hiyo objective.